Hii sio siri ya baraza la mawaziri. Mama Karua amesema kama ni historia inabaki historia, si ndio? Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Jana nimemwona mdosi wangu Rais Uhuru Kenyatta akisema kweli kuna jamaa alitaka kumchapa slap. Yule jamaa wa maslap, si mnamjua? Na akasema yeye angechapwa slap na huyo jamaa angeumpa shavu la pili. Lakini nataka niwaambie leo, niwaambie siri. Hata mimi Eugene Wamalwa kijana wenu, karibu nipate slap ya huyo jamaa bwana. Hii ni siri nimeweka miaka hii yote. Niseme nisiseme? Kuna siku tulikutana uwanja huu. Tulimleta Mheshimiwa Rais Buhungu na tulikuwa na mkutano naye State House. Mimi kama macho yenu na hakuna mluya mwingine ako hii cabinet. Nilikaa na ndugu zetu wa NASA, Musalia, Weta, Oparanya, Otichilo. Tukasema kura imekwisha 2018, turudi pamoja tupiganie watu wetu. Na tukakaa na Mheshimiwa Uhuru State House, tukamleta hapa, akachagua Oparanya kuwa chair wa task force ya revival ya the sugar sector. Mnakumbuka uwanja huu? Jamali kasirika, akasema mbona ulipeleka Waluya kwa president badala kuwaleta kwangu? Akasema ninyi Waluya mlipigia kura mtu akitendawili. Akaniambia utoke serikali yangu, kesho asubuhi I want a resignation letter yako on my desk. Jamaa alikuwa na hasira sijawahi ona. Karibu mazee nipate hiyo slap. Lakini leo nataka niwaambie haki ya Mungu angeteleza iniguze. Angeteleza iniguze. Mimi singempa shavu lingine. Ningempa uppercut moja wewe. Ikodide. Ikodide. Yaani huyo jamaa tungeonana umundu umundu. Lakini sio peke yangu. Kuna waziri mwingine pia karibu apate slap. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Kuna waziri mwenzangu anatoka hii region. Na mimi nataka nishukuru baba. Baba amekuwa kule Bungoma. Amesema kijana wenu Wamalwa atabaki kwa cabinet ya Raila Amolo Odinga. Amekuwa Kisii. Amesema kijana wa Kisii Matiang'i atabaki kwa cabinet yake. Na siku rais aliongeza Matiang'i madaraka, huyo jamaa wa maslaps alikuwa na hasira na Matiang'i sana. Tulikuja hapa Kisumu kuzindua UHC. Na wakati tumefika kwenye ikulu mbele ya baba na rais, na hii kama jamaa wa maslaps anasema nadanganya, I have witnesses. Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe alikuwa State House wakati jamaa wa slaps karibu apee Matiang'i slap bana.